Drivani kombole shegare nene nakuru nani omodi ah makarao ay makarao Welcome. Where to? Okay. Very nice. Hey. Dude, no problem. Yeah. Hmm? You well? No. You haven't closed the door nicely. Eh, fuga tumbuga go. Kazini? Nata kazini. Oh, okay. Jam. Ay. You usijali. Eh. Usiogope. Usiogope. Hii jam tutapenya. Uwe tutaoverlap nini? Tufanya nini? Yo wewe usiogope. Police, makalao hawanaga shida. Makalao, police unawatia tu hapa chini. Sasa angalia huyu mjinga huyu. Wewe! Kubaf. Hawana shida hawa. Hawana shida migi. Sasa unajua vile sasa. Unaenda tu pale mahali unaacha tu pale. Unamwachia kidogo pale chini na nivu. Pesa hata ruwabe. Kuna polisi wa ruwabe. Sasa unaona kama watu wa huku hapa unapita huku kwenu. Hapa sasa huku wao unawachia 500. Huko kwa tu nyumbani hata 100. Na nivu. Hata mkubwa unamwachia tu hiyo. Na nivu tu. Hii kazi yetu waga ni gumu. Sasa kingine hata una mtu anaingia ndani unakuta ni mama tu ni mzuri ni kageo tu. Kanafanana vizuri nini? Kidogo tumeenda mahali ananiambia yeye anaenda wapi? Lavington. Anaingia gari tunaenda. Haya, tukianza kwa ona huyu. Angalia. Asa anaingia gari si tunaenda. Ukifika mahali anatoa tu mtoa tu mto. Watu kuna kakana. Sasa uwezi jua kama ni bonoko. Sasa wewe utabaki kuona kama hiyo ni bonoko. Uwezi jua kama ni bonoko. Sasa unaenda tu, sasa unashika, unafugwa kwa mti huko Karura. Mimi nimefugwa mara mingi. Ndio maana unaona tuko na hizi gari mzee. Ujue hata hizi gari sasa wacha nikwambie. Sasa huwa tunatumwa na huwa kuna watu wale wakubwa wanatutuma kwenda kuchukua nini? Girls. Wasichana. Sasa ndio tunawachukua. Sasa wanataka zile gari zenye si hazionekani ati hii ni gari. Wanataka zile gari zina concealable. Ni kama chameleon. Sasa wanataka hizo magari. Tunaenda tunachukua wasichana. Zingine tunaenda tunawadrop mahali ama kama ni hoteli kwenye wako. Na wanafanya vitu zao, mara tunaendelea na mbele. Maana alipa vizuri wewe. Wewe. Sasa hata huyu karao afugui jam sasa.